Sasa wakati tunakataa tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanywe kazi vile inafaa, mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutawaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka atitukae to blackmail rais. Sisi kama viongozi tukasema we shall not join you in the chorus of uniting the people not for their development but in order to pursue your own parochial selfish interests. That we shall not join you. But if you want to unite us to pursue a development agenda, we are ready, all of us as Kenyans, to unite around a development agenda. Nimesema juzi nikiwa Kisumu. Mimi nilitembea Kisumu na Nyanza, county nne za Nyanza, wiki iliyopita na rais na naibu wa rais na viongozi wengine wakiwemo wale mawaziri wameteuliwa wapi. Nikajionea mambo, nikasema nimesoma. Nimesoma ya kuwa hawa watu wa Nyanza wamepewa mawaziri wawili. And they showed great gratitude to the president and to the Republic of Kenya for the honor of having two of their sons being nominated as cabinet secretaries. Na ndio nikauliza nikiwa Siaya, sisi watu wa Mlima Kenya tumepewa a deputy president, tumepewa mawaziri saba na walikuwa nane na attorney general kabla hii mabadiliko ya cabinet. Na nikauliza, we should be at the forefront of showing greater gratitude, not some of us trying to blackmail and sabotage the government that we are working in. Kasikia imesemekana hapa there are young leaders who are speaking our own internal issues at Mount Kenya kwa wageni. And I want to say, Kenya, whether you are in Siaya, whether you are in Meru, whether you are in Kikuyu, whether you are in Turkana, there is no Kenyan who is a visitor in Kenya. Hakuna Mkenya ambaye ni mgeni Kenya. Sisi wote ni wa Kenya na tuko sawa na tunafaa kuchungwa na serikali yetu kama wa Kenya. Kweli si kweli? So ndio mimi naambiwa na wabunge, oh Ichung'wah, umelimwa, unapigwa, atuache kuongea ili tutetee mtu ajitafutie yake makuu. Mimi nimeambia hawa wabunge, liwe liwalo, sisi kama bunge la kitaifa hatutashikana mambo ya kutetea mtu binafsi.